Asifiwe. Mungu Baba. Saizi mchungaji. Asifiwe. Karibu, karibu. Asante, kwema. Karibu sana maana karibu kwa hapo. Asante mchungaji, nimekaribia bwana. Maana nilipata report yako kwamba unakuja. Ndio mchungaji. Sasa sikujua ni mtu gani. Ndio. Nimekaa nimesubiria naona umechelewa kweli. Kwenye maisha yangu na changamoto nyingi sana, ni changamoto za kimaisha. Sasa ngoja, unahitaji sasa msaada gani? Msaada wa hela au msaada gani maana sasa? Hapana, sihitaji msaada wa hela mchungaji. Mimi nilikuwa nahitaji tu msaada wako wa maombi kwa sababu maombi. Ndio, kwa sababu mchungaji wangu nimezunguka njia nyingi sana lakini sijafanikiwa kabisa. Sijafanikiwa kabisa. Mchungaji, nimezunguka kwa kila aina ya waganga. Nimeenda kwa kila aina ya waganga lakini waganga umefika. Kila aina ya waganga hii Tanzania nzima. Nimeenda mpaka Kongo. Nimeenda mpaka Msumbiji lakini sijafanikiwa kabisa. Nakutana na changamoto. Wachungaji hawaniagizi chainizi, hawaniagizi mchicha. Hawaniagizi vitu nilivyopeleka mchungaji wangu ni vya samani kubwa sana. Nimepeleka mchungaji wangu, nimepeleka kuku. Nimepeleka mbuzi. Nimepeleka kondoo. Nimepeleka ng'ombe mchungaji. Kwa waganga umepeleka hadi ng'ombe? Sio ng'ombe kabisa, huyu ng'ombe mo. Sio mo, ni mzamini wetu sisi wana Simba. Nimepeleka ng'ombe. Wewe shabiki wa Simba? Mimi ni mchungaji wa Simba, shabiki wa Yanga. Lakini mo si ng'ombe. Sasa ndio hivyo mchungaji wangu. Nimekuja naomba msaada wako. Sawa, hapa msaada umepata. Wewe umesema nimepeleka kuku. Nimepeleka mbuzi. Nimepeleka kondoo. Nimepeleka ng'ombe. Lakini sijafanikiwa. Sasa unasikia? Ndio. Hivyo vitu vyote. Waganga wanafaidi nyie. Sasa hivyo vitu vyote uko kwa waganga. Na mimi mchungaji niletee.